Nasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu wa baraka zote. Nasi anatulinda. Jina lake lipewe sifa. Leo hata milele. Aliponya wagonjwa apewe sifa. Alichunga wasafiri ahimidiwe. Ule Mungu alipumzisha walikuwa na mimba. Heshima ikuwe yake leo hata milele. Mungu wetu ni mwenye nguvu. Tena ni ishara. Yerde tende. Wanaangalia na macho ya kimwili. Wanaona ni vichache. Wana unakucha mnaingia. Unaona unakuwa moto. Kwa mshukuru Mungu. Ukiingia ndani ya gari. Natoka ndani. Kwa mshukuru Mungu. Kuna wale wanaingia bila kuondoka. Na kuna wenye wanaondoka bila kuingia. Mungu tuchunga wote, tunake pia sifa. Tutasimama ndugu, tamaliza angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sura yake ya nne. Ataanzia mstari wa tano. Atamwambia mahali atasimama. Ndugu ya jena atatusomea. Waibrania. Sura ya kumi. Ataanzia mstari wa kumi na tisa. Ataanzia kwa ishirini na tano. Turasomaa kuzuri kwa mwati Kristo. Dore bigishije amategeko n'amateka uko Uwiteka Imana yanjye yategetse kugira ngo abariko mugendereza mu gihugu mujyanwamo no guhindura nuko mujye mwitondera muyumvire kuko ariko ubwenge bwanyu n'ubuhanga bwanyu nuko mujye mwitondera uyumvire kuko ariko ubwenge bwanyu n'ubuhanga bwanyu mu maso y'amahanga azumva ayo mategeko yose akavuga ati ni ukuri iri shyanga ni ishyanga rikomeye ni ubwoko bw'ubwenge n'ubuhanga mbese hari ishyanga rikomeye rifite imana iriri hafi nk'uko Uwiteka Imana yacu ituba hafi iyo tuyambaje kandi ni ishyaka rikomeye ki rifite amategeko n'amateka atunganye ahwanye n'ay'amategeko yose mbashyira imbere uyu munsi wirinde gusa ugire umwete wo kurinda umutima wawe we kwibagirwa iby'amaso yawe yiboneye bye kuva mu mutima wawe iminsi yose ukiriho ahubwo ubimenyeshe abana bawe n'abuzukuruza bawe ujye wibuka wa munsi wahagarariye imbere y'Uwiteka Imana yawe kuri Horebu ubwo Uwiteka yabwiraga ati heraniriza abantu bumvishe amagambo yanjye kugira ngo bige kunyubaha iminsi yose bazarama mu isi kandi bigishe n'abana babo. Amen. Nuko bene data, ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjizwa rero cyane n'amaraso ya Yesu,
tunyuze mu nzira yaduciriye nshya kandi y'ubugingo inyura mu mwenda ukinze ni wo mubiri we kandi ubwo dufite umutambyi ukomeye utwara inzu y'imana twegere dufite imitima y'ukuri twizera rwose tutashidikanya imitima yacu imyinjiriweho gukurwaho gukurwamo kwimenyaho ibibi n'imibiri yacu yuhagijwe amazi meza dukomeze kwatura ibyiringiro byacu tutanyeganyezwa kuko uwasezeranije ari uwo kwizerwa kandi tujye tuzirikana ubwacu kugira ngo duterane ishyaka ryo gukundana n'iby'imirimo myiza twe kwirengagiza guteranira hamwe nk'uko bamwe bajya bagira ahubwo duhugurane kandi uko mubonye ujya munsi wegera mube ariko murushaho kugenza mucyo amen. Ndugudi dasi yatangaza undi nakoze imana ikiranuka buri mana irebye tutareba ukumva ibyo dutumva rero mwami yesu wakoze kuba watugejeje hano hantu ariko icyo tugusabye ni ukugira ngo uzuterane natwe wikire amatwi y'umwuka ntawabasha kumva amagambo yawe ari mu mubiri ahubwo mwami yesu tuzamure ku musozi aho tubasha kumva amagambo yawe mwuka wera muyobozi nazafate buri wese maze amwigishe kuko nta muntu wabasha kwigisha undi ahubwo imana ubwayo niyo mwarimu mukuru nuko mwene data ahagaze ku gicaniro n'umuntu muntu ariko adakoze ari kumwe nawe ntabwo yashobora mwambike imbaraga maze n'umusinga amavuta nawe musingire kumva kandi mwami yesu n'umugendera natwe tugendereye bana natwe muri aya materaniro mwuka wera muyobozi maze azagendagende muri aya materaniro umushyitsi tudashaka musatane ingabo ze tubajyane ubuzimu mwami yesu maze natwe tubone ihumure duhawe n'imana ishobora byose aya materaniro tuyashyize mu biganza byawe kugira ngo yabere alufa kandi yabere omega mu izina rikomeye cyane rirenze ayandi ya yesu kirisito nabazagete mungu wetu apewe sifa kujia maneno yake hatuna mengi zaidi yale tunayosoma sana sana yeyote alikuja yake alipata ndani ya kusoma wakingana soma bila kupata yako chungu na watu utakuja baadaye wewe unashikausha hatuna yengine kusema bila kusoma hatuna vya kusikia bila kusoma nasoma maneno ya wamilele yuko mubarua randikwa na nabii Musa uyu Musa namujua sana aliandika vitabu tano vinafuatana na pale tunasoma ni yeye kaandika alikuwa mwanaume wa shujaa anayekubaliwa na Mungu tena anapenda Mungu alikuwa anatendea Mungu shauri na Mungu anayekubali Mungu alikuwa anaomba Mungu Mungu alikuwa anaomba Musa shauri utaniuliza je Mungu alikuwa anataka kutenda kitu kitahuzunisha taifa na Musa kinamhuzunisha. Musa akiviangalia anatia vidole juu anasema kile mimi sikubali mbele ya kufanya kwa hayo kuangusa jina langu kitabu cha uzima. Sasa mbona nataka kuifanya? Unaona wewe unajipatisha thamani. Mungu anasema eti sitafanya hiyo tu, nitawaua na kuwaua. Musa anasema eti kabisa usijali, usisubutu, utaacha Farao anatuchekelea, atasema unakuwa maskini na tena mwanaume kabisa utaacha
kubona chakula uri kubutakiri bingu na chini ni yako watakucheka na wabona njaa sasa nataba wajoni Mungu anakona Mose shauri na Mose anakona shauri Mungu anakubali ibyo Mose agatiye Mose kwa nazunguza na Mungu yani kitagashio hagatiye ni kuwa na damani katikati yake na yeye huko jiona kuwa juu wewe na mimi jioni ya leo tuwele akala wewe ikuwe kabisa mfano juu Mose na Mungu walikuwa pamoja tena mkutano baada ya kutimwa walikuwa nazunguza kwa mambo ya Mungu Yesu tunazunguza kwa mambo ya Mungu kwa nini tulivyoona leo yeye Kwa gani la agachilo kama terele Tutazungumza tamani ya mkutano Islama tera ya kutigachilo Kweli mkutano ya nadamani gani Nichibazo wa kuiwazo Niswari na hizi uliza Kandu kachisumi Tenda wewe unapata jibu kwa Nichibazo wa kuiwazo Niswari na hizi uliza Kachiwa za mungu Unaibuza na mtu mwingine Akachiwa na hizi Anapata jibu kwa kwa Haibu tutajibu Bila kuenda mbali Na watu sumemu wa Hebraim Kwenye tunasoma kwa Ibrania Kumurongo kwa mwaku mnyani kwenye kata Mstari wa 25 Marabuzwe Unasema yetu Kwe kine kakiza kutera ni ya hangu Ngungu kwa mwe Baasha kaa mbani kongo Mbani kutani kira Ubuko dugu Ubuko dugu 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 Kani Ubuko tugonye Ubuko tugonye Ulikia mungusi Wegeleza Amani kongo turushaho kugenda n'icyo ukuri ya munsi kama ni siku utwegere inatukaribia turusheho tukwe zaidi kugira umwete uko na bidii ugutera ya kukusanyika agaciro kama tera damani ya mkutano nikamwambia agaciro kama tera acha nikwambie damani ya mkutano amatera ni hapo kwa mkutano haikuwe kwa bwana sababu ya wanani kwa sababu haizi waanika juu yeye ajitumikie muhimu ya warani hii asmaalika ambo yikorede yeye ajitumikie jeje ndo ya warani jeje ndo ya warani poste ndo ya warani poste ndo ya warani ambo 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 ndo ya warani juu yeye ajitumikie afite uwakorede yiko na mwenye anatumikia Mose ahamagara Mwitege Musa anaita Mungu aramubwira anamwambia eti Nibugiye kwica ubwoko bwa Israeli. Kama natakuwa taifa la Israeli. Mu kitabu cha Nipanguse kwanza kitabu cha uzima. Uite kana. Bwana Mungu naye. Mose. Jera niliza wangu banche. Usajisha watu wangu. Kujira mbigishe. Kusudi nawafundishe. Bigisha mategeko yangu. Nawafundishe amri yangu. Agachilo kama tena. Tamani ya mkutano. Mungu jambo tukuige. Ili tujifunze. Tujue sheria. Na Bwana Mungu. Amena. Akona agachilo kapome. Hili ni tamani kubwa. Utaona wale wale kujapiga. Utaona wengine wanaanza kujifunza. Alipo sababu wazazi waisha agachilo. Lakini hata ipate tamani. Lakini sisi tutakuja. Waisha agachilo. Ipate tamani. Alitegeko. Kwa ni sheria. Abasigira kuihanga. Wanaokosa kukutana nusubu. Nusubiri. Si mimi niliandika. Watawanda kakumatera leo. Wenye apatikane kwa mkutano. Kurihanga. Utasubiri. Uko kuyumuti. Juu hii dawa. Ni yetu sote. Tena tutaichangia. Bwana Mungu ananena. Ujawe muka imisi yote. Kuna kumbuka siku zote. Wahagara jie imbele yu iteki mana ya Rafa. Nisimama mbele ya Bwana Mungu hiko. Kwa Horebu. Uko uiteka. Ya pina. Bwana Mungu niambia etu. Ya pina gati. Kwa Horebu niambia etu. Tera niliza awangu wana. Usajisha watu wangu. Bumbishe amagambo yangu. Niwa kubarisha maneno yangu. Kugira ngo kusudi vive kunyuma imisi yose vya kunitii siku zote. Tazama atamaliza ni mwanangu. Vigishe tena wafundishe na wana wao na watoto wao. Uone uite yule ni Bwana Mungu. Kumuna watu ni Mungu. Mstari wa 11. Namwe ni nanga mwigire nigira nigira hafi muhagara muhagarara hepfo yuwa musozi waka umuriro age ugera mwijuru hagati
hagati wabo ubaho n'umwijima n'igicucu cy'umwijima n'uwicuraburindi Uwiteka abwira ari hagati muri uwo muriro muri uwo muriro mwumva ijwi rirenga niwumva ijwi rivuga amagambo ariko ntimwagira ishusho mureba ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana gusema n'amagambo iyo rivuze rikinena sio lazima Mungu itazame utazama wandani mwake utazama kwa hebu nasema usambisishe watu wangu wakubarishe ane yangu wakubarishe amri zangu damani ya ibada kusema tusikie maneno ya Bwana kusudi tujue sheria ya Bwana namna nyingine iyo bateranye kikusanyika mu materaniro habamuti tano kunakuwa dawa mu materaniro haboneka muri mara tano kunapatikana mu materaniro haboneka muri mara ndani ya mkutano kunapatikana nguvu mu materaniro haboneka muri mara ndani ya mkutano kunapatikana nguvu tubonera mu imbaraga ndani ya mkutano kunapatikana nguvu ya kushinda adui adui wetu ni nani ni mapepo yote kikusanyika kwari nasema yetu nasema wapi? Mumatera nilo Yesu alijishwa. Yaani ya ibada Mungu na wanafunzi. Alimugore. Alikuwa mke. Mlanguzi. Unamjua. Waruma zijihe chini. Alikuwa na maliza siku kubwa. Alikuwa. Anagonjwa. Yananiwe buchi. Alikuwa na shida kubwa. Yananiwe waganga alikuwa. Alienda kwa waganga. Yananiwe kubona. Alienda kwa waganga. Yananiwe kubona. Yananiwe kubona. Anaenda kwa hawa kupiga mbuni, akupata dawa. Alikuwa mahoro na hali ya baba na kuyama. Hata ipata mahali pengine, ila ndani Yesu Kristo. Unajamu wakuu, ya tena ndani ya mahoro na mganga, anapata amani, anaenda kwa kawaka, atapata amani. Ya tena kupiga mbuni, atapata amani. Ya tena ndani ya mbuni, atapata amani. Tamani yote, kawamekua, atapata amani. Muke anagusa kwa mfalme Yesu. Kukumga kwa Yesu Kristo. Kwa mfalme Yesu Kristo. Alikuwa na nguvu za kuponya. Enda kama vile kuna ponya. Yuhu si ni kwani. Bwana rafiki yangu. Hata aishi hata milele. Ndugu Frank akiandika. Yetre barua mzunguko. Na huni mroma wa. Hakuna mstari mwingine naanza. Ah, gani magambo na maneno mengine naanza. Anaandika kwa kuna Yesu Kristo kwa yara kusikia shauri ya Mungu. Damani ya ibada. Kusikia mtu kupate nguvu. Itapatia kuponya. Damani ya ibada. Ni kufanya. Kupate silaha. Za kushinda mapepo. Paulo wa ndani ya Ibrania. Anatuambia eti tuzisahaulishe. Sijui kama unamsikia. Hakuna mtu wengi. Hey dada. Anastahili kuwa kama agonjwe. Kama siyo kazi ya ingine au mandatori. Mbamu kutani mwizine njia zote. Kama rapia akwendi kuambia ti. Mbene ya Bwana Mungu. Hakuna ya kushitetea. Agachilo kama tena nero. Damani ya ibada. Kusudi Mungu atutengeneze. Kusudi Mungu atuponye. Mumatera nero. Ndani mkutano. Wagonjwa wanaponywa. Mumatera nero. Ndani mkutano. Wanyama wanaponywa. Wanyama wanaponywa.
Tunaokoka zambi, tunaponya ugonjwa,
musisaurishe kusajika kama wengine wanavyofanya kama mkutano kukumbura matarani nikona shauku ya mkutano kama mkutano kusudi tujifunze tukue nguvu na kuzamurwa na kunyakuliwa kutoka ndani ya udhaifu tufanye nguvu ya mtakatifu imani hata nikuta mahali upo ndani yako ni kwenye atakutokea amewezekane utauliza nani uliza Eva wakati ndio kukusanyika mkutano wa poli ndani ya poli kwenye Mungu kama hake juba hako kujo kumbuka kwenye nitoa huko kumbuka kwenye nitoa huko wakati ijia hazi ndio kusanyika ndio kusanyika mkutano ya kubaliwa na tena najua kama Elisha yuko na utaratibu mkutano na anapanga mkutano wake anafuata Naamani anaenda kusanyika naye mkutano mwingine mkutano wa kwanza alikuwa na malizia Naamani anapona ukoma sasa Gehazi naye utegea mimi sikusanyike nabii kabisa wa kweli anaponesha mtu tena hapana malipo ninaenda acha nikufuatilie hiyo msawa niko nje kumwomba wewe mpango yaachana majenda haizi bona aende vipi mkutano taenda mwenye wapi alikuwa amesha magachira matendo wewe unapatia damani ibada ya Mungu maana ni hamagara Mungu pia anaita kuzidi kusanyike hamagara kwa kutera hakuna mtu mwingine kusanyike aniambia bosi kusanyisha watu wangu na kuparisha mimi yangu imani tuteranya Mungu atakusanyisha kusudi tufundishe atuonyeshe njia tulizopita tuko na akili je hakuna mwingine wakati kijana tu chama leo tuliwahi kupita kule njia acha Mungu tusije pamoja na sisi tusikie maneno yake kweli tunakubali ukwenda kwa shauku ya mkutano na wazungumzie hivi damani alipata Paulo eti kwa kurja Mungu kama vile siku inakaribia habari kwa namu vile vile nani mrushao kutera kwa zaidi kwa vile kutera mshaurishe kusanyika kama vile wengine wanatenda wenyewe walisaurisha ni wengi wenyewe na kusanyika mkutano wao ni wengi lakini sasa ilikuwa heri kwao hii hasira kusanyika makusanyika mabaya ukoma inamfuatilia na wakati tutajiuliza eti ni vile vinaenda ni vile viko tutaimba tunaabidiwa tunarudia wakati utafika pale utafungua kutani kiti tu kweli utabakia wapi mkuwe na kwa na shauku ya mkutano vijana wawili wa Aruni walenda kusanyika mkutano ya kubaliwe walenda kusanyika wana Mungu akawaasibu tukue na jihadhari mkutano ya mchafu mkutano ya mchafu iko je ni kuona wengine wanakusanyika na wana kamata njia unaenda huko New York wenda kutembelea mkazana binambi yako tulikuwa tulikuja kesho mwenye likuja kesho na tena jua leo ni mkutano lakini kesho mazoto wakitisha kazi unakuwa wewe hawezi kosa huko ingira mwakita hawezi kosa hapo huko tena ina ingira mna Amazon na kuna wakati lezi isha na jene ya leo kuna wakati lezi isha nene ya sukui lakini ya Mungu mbingu na nchi itaisha lakini kuna Mungu walitaisha hata kidogo utafute ufalme wa Mungu na kuwa haki mengine yote utaongezewa tusisahaulishe kusanyika pamoja kama wengine wanavifanya bali tuonyane tena kama vile ile siku unakaribia mkwenda nyinyi kugenza abariko kurushaho
Ya Allah,